katika mwaka wa 15 wa utawala wa Tiberio, mfalme wa Roma, Pontio Pilato alikuwa liwali wa jimbo la Yudea, na Herode alikuwa mtawala wa jimbo la Galilaya, na ndugu yake Filipo alikuwa mtawala wa inchi ya Iturea na ya Tarakoniti. Vile vile Lisania alikuwa mtawala wa inchi ya Abilene, nao Anasi na Kayafa walikuwa makohani wakubwa. Halafu Mungu akatoa ujumbe wake kwa Yohane mwana wa Zakaria katika jangwa. Basi Yohane akapita katika inchi zote zinazokuwa pembeni ya muto Yordani akihubiri, akawaambia watu wageuke toka zambi zao, wabatizwe, na Mungu atawaondolea zambi. Hivi yakatimia maneno haya yaliyoandikwa katika kitabu cha maneno ya nabii Isaya: sauti inatangaza katika jangwa, mutengeneze njia ya Bwana, munyooshe pahali atakapopita. Hivi kila bonde litafunikwa, kila mulima na kila kilima vitasawanishwa. Njia zenye lukumba zitanyooshwa, nazo njia zenye mashimo zitalainishwa. Kila mutu ataona jinsi Mungu atakavyotuokoa. Halafu watu wengi walimufikia Yohane kusudi awabatize, naye aliwaambia, ninyi kikundi cha nyoka, ni nani aliwaambia kwamba mnaweza kuponyoka adhabu ya Mungu inayokaribia? Basi muonyeshe kwa njia ya matendo kwamba mumegeuka toka dhambi zenu. Msianze tu kujisemesha kwamba Abrahamu ndiye babu yenu. Ninawaambia kwamba Mungu anaweza kugeuza mawe haya kuwa watoto wa Abrahamu. Hata sasa shoka limekwisha kuwekwa tayari kwenye mashina ya miti. Kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa katika moto. Halafu watu wale wakamuuliza, basi tufanye nini? Naye akawajibu, mwenye kuwa na kanzu mbili atoe moja kwa yule asiyekuwa na kitu, na anayekuwa na vyakula afanye hivi vile vile. Walipishaji wa kodi nao wakamufikia vile vile kusudi wabatizwe, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini? Naye akawajibu, musilipishe zaidi kuliko vile inavyoamriwa. Nao waaskari wakamuuliza, na sisi tufanye nini? Naye akawajibu, musifanye ukorofi kwa mtu yeyote wala kumsingizia mtu, lakini mtoshelewe na mishahara yenu. Watu walikuwa wakitazamia kuja kwa Kristo, na wote wakazania kwamba labda Yohane ndiye yeye. Basi Yohane akawaambia wote, mimi ninawabatiza kwa maji, lakini yule atakaye kuja nyuma yangu ni mwenye uwezo kunipita, nami sistahili hata kufungua kamba za viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Anashika lungo katika mikono yake kwa kupepeta ngano. Atakusanya ngano na kuitia katika gala yake, lakini atateketeza maganda katika moto usiozimika. Na Yohane aliwahubiria watu wale habari njema, akiwatolea maonyo mengi mbalimbali. Yohane alimkaripia mtawala Herode juu ya kumwoa Herodia, mke wa ndugu yake Filipo, na juu ya mabaya mengine. Lakini Herode akaongeza ubaya mwingine kwa kumutia Yohane ndani ya kifungo.